majani chai na maziwa. Na wale watu wenye kukula jasho la mkulima wa majani chai, siku zenu zimeisha. Nyinyi tutaonana na nyinyi. Mumeumiza wakulima siku mingi. Na Your Excellency, tunaona hawa magazeti ambayo walikuwa naunga Azimio mkono, wakisema wewe hufai, mimi sifai. Sasa wanatukemea ati tuache kuambia Wakenya ukweli. Ati tulikuta Kenya hakuna kitu kwa store. Hata panya walikuwa meondoka, hakuna kitu ya kukula. Kulima wameangaishwa, na wale watu ya state capture wametumia mabanki yao kuibia wakulima. Hayo maneno tutaendelea kuzungumza. Na tunataka kuambia nyinyi watu ya media, we don't want your unsolicited advice on how to lead this country. Mulituingilia, mukasema hatufai. Sasa mutulie, mungojee kazi. Musijaribu kutuambia. Hata kama hao watu waliibia hao wakulima wamelipa nyinyi pesa, ati mtukemee. Tutaendelea kuambia Wakenya, wale wenye mabanki walitumia benki zao kuibia wakulima. Kesho Your Excellency, nimeita directors ya KTDA. Tukae chini na hao tukubaliane vile tutasimamisha pesa ya wakulima kuibiwa namba mwenyenye. Kwa sababu hatuwezi kubali. And tunataka kuambia nyinyi mnaandika makolam. Ati mnatuambia tutapata shida pale mbele. Sasa ile shida tunaweza pata pale mbele si ni kidogo kuliko ile tumekuwa naye? Sisi tumekuwa na shida kubwa. Tena hata tukipata shida, shida yenu ni gani? Na mlikuwa mnasema hatufai. Don't advise us on how to lead. Wakenya hawa wanaamini sisi. Na hawa ndio watu ya maana. Sisi tulisukumwa na hii watu, tulibaki na Mwenyezi Mungu na hao wananchi. Wale ambaye wanaweza kutukosoa ni wananchi wa Kenya. Kwa hivyo sisi tutangangana, Your Excellency, hao makartels ya majani chai na kahawa na maziwa. By mid this year, rais ukisikia wanalia, wewe unyamaze. Kwa sababu wewe roho yako ni kubwa huko na usudi mingi. Hao watu wameumiza wakulima. Tukianza kupambana na hao rais, ukisikia wanalia, wewe angalia pande ile ingine, wacha mimi ningangana na hii watu, vile umeniambia kwa niamba hao wananchi.